Not my president. Not my president. Not my president. Watu wa Kibra ningetaka kusema Uhuru Kenyatta is not my president. Ama ni president wa mtu hapa? I don't know whose president he is, but he is not my president. Wacha tutaongea tu kidogo. Kwanza ningetaka kusema hivi. Uhuru Kenyatta, shame on you. Shame on you. Uhuru Kenyatta, shame on you. Shame on you. William Ruto, shame on you. You cannot kill people. You cannot injure people. You cannot leave women, young women without husbands. You cannot leave children fatherless. Alafu unajiita ati president. Say it's president ya nini? Kiana yani kosa timu nade. Okay, come in. You cannot be injured our people here and you expect us to come and cheer ati president. President ya nini? Gimaka kagi yaro gimaka. Wanishike wasishike wasitishike. Hata bunduki, wacha niwaambie. Kwa wale walikuja, tunasema asante sana. Mimi sijawahi ona kitu niliona on Friday. Tunatwangwa na risasi na watu wanaenda tu, wanaendelea tu. Tunapigiwa na tear gas na tunaendelea tu. Wameweka hata nini? Stones na maji na bado watu tu wanafanya nini? Tunaenda tu. Mimi wametwanga hata gari yangu na bunduki. Kuna watu walikuwa wananiambia mheshimiwa tulikuwa tunashangaa. Tunaona kama una post 2 minutes na tunaona ati post ilikuwa imewekwa 2 minutes na 2 minutes we were under a hail of gunshots. I want to tell Uhuru Kenyatta watu wakichoka we do not care whether you kill us. Na mimi kama milo geza geza nimesema, I do not care if you kill us, but we will not allow you to rule upon us by force. Yes. Tumekataa ama tujakataa? Tumekataa. You cannot kill us. You cannot maim us. And then you can celebrate over the grave of our people. In which country can you have over 54 people killed in 3 days? And then you tell us that you naenda kuwapo hapa barki ya. Kuna hapa nini? Owe baro wiwa. Owe baro wiwa. Hapa ni enena. Owe baro wiwa. You cannot kill people that will come here that you want to mourn people every day. As if because you want to be president. President aina gani? Kwani na hila likuwa jambazi ama likuwa nini atuwezi kupokea kikuingia Kenya? Kwani kwa wakira hila wa bani USA sikuja hapa. Atia gani na hila alifanya sirudi hapa Kenya? Wao walipotoka hee, waliingia ama wako wangiliwaigia? Na walialikwa ama wako alikwa? And if Kraila Mama Dinga wants to be received by his people, what is wrong with that? Gasia takataka. Don't joke with us. Don't joke with us. You cannot be killing us and then jumping on our graves. I want to tell you people of Kibra, jani ndio inaanza. Msife moyo, sasa ndio tunaanza. Msife moyo. Tunaendelea ama tuendelee? Tunangojea baba. Baba atatuambia vile tunaenda na vile mwambiwa na Catherine. Baba akisema right ni right. Akisema left ni left. So we don't think that we are going to live for you at unafikiri umetuua. You have not killed our spirit. Nimwambie Uhuru ama nisimwambie? I want to tell you Uhuru Kenyatta that you may have killed our people. You may have injured our people. You may have left us without husbands. You may have left us without fathers. But you have not killed our spirit. And we are going to go on. You have not killed our spirit. Wacha niache hapo. Leo tumekuja kusema pole. Tumekuja kusema pole. And I want to tell you people of Kibra. Mtaona kuna mwingine takataka ingine anaitwa Sonko. Gasia ingine anaitwa Sonko. Kama wametupiga, kama wametunyanyasa ndiye anakuja hapa ati I want to give you money and I want to give you food. Sonko akifika hapa, Sonko akipiga hapa, Sonko akikuja hapa, Sonko akikuja hapa,
the dead. Kama amekuja na watu kama wamefanya nini? Wamefufuka ndio wamefanya nini? Atuletee chakula. But you cannot kill our people. You cannot support a government that kills our people. And then atikaba nilikuta kuna wakati wameenda Homa Bay. They are going wanatafuta watu hospitali, from hospital to hospital. And where are the people who are hurt here? Wakakuta tulikuwa tushalipa bills. Alafu wanasema, can we just give you money na tupige picha anyway? Sonko, do not play politics with our lives. Shenzi pipe wewe. Shenzi. Kasia takataka umbwa.